Na Yesu asifiwe. Kwa jina ninaitwa Parishweka Hilda Msaka. Ninatamani mchana huu leo tushirikiane kujifunza habari za neno la Mungu. Lakini kabla hatujaanza kusikia ujumbe huu mfupi, tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa wakati huu tena mzuri. Umetupa kibali na neema ya kuweza kukaa na kutafakari neno lako la uzima. Tunakuomba Mungu wetu uendelee kutufundisha na kutuelekeza namna ya kuishi katika ulimwengu huu, na tunapojifunza neno lako hili, Mungu liweze kutusaidia katika maisha yetu. Saidia hata ndugu yetu anayesikiliza mchana huu leo. Ee Mungu wa mbingu na nchi, neno hili na ujumbe huu usipite bure masikioni mwake, ili uweze kumsaidia na akapate faida akisikiliza neno hili. Ni katika jina lako Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Wapendwa watu wa Mungu, mchana huu leo tutajifunza neno la Mungu linalopatikana katika kitabu kile cha Timotheo wa pili, mlango wa tatu na mstari ule wa 16. Timotheo wa pili, mlango wa tatu, mstari ule wa 16. Neno la Mungu linasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, na kwa kuwaonya watu makosa yao, na kwa kuwaongoza, na kwa kuwaadhibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Somo hili nimelipa kichwa kinachosema nguvu iliyomo katika neno la Mungu. Neno la Mungu ni msingi wa imani ya Mkristo, na neno la Mungu ni uhai unaomwezesha Mkristo kupumua siku hadi siku. Na neno la Mungu ni dira na mwongozo wa mambo ya kiroho na kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maisha yetu wanadamu ya kawaida kabisa, tunafahamu kuwa tunayo maneno mengi ambayo wakati mwingine hayatusaidii. Lakini tunaposimama na kukaa katika neno la Mungu, ipo nguvu ambayo itatusaidia sisi kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Maneno mengi ya duniani yapo ya kukatisha tamaa, ya kuturudisha nyuma, ya kutuvunja moyo. Lakini tunaposimama katika neno la Mungu, hakika tunakwenda kuwa imara, na tunakwenda kuwa watu wenye msimamo, na hata tunapopita katika mapito ya kutukatisha tamaa, neno la Mungu linatuongoza. Maana Biblia inasema kila andiko lenye pumzi lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao. Kwa hiyo wakati mwingine hata tunapokosea, lakini neno la Mungu likiwa kwa wingi ndani yetu, hakika Mungu anakwenda kutufundisha kwa kutukumbusha kupitia maandiko yake matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia katika neno la Mungu tunaona kuna uzima. Neno la Mungu lina uzima. Ukisoma katika kitabu kile cha Petro wa kwanza, mlango ule wa kwanza, mstari wa 23 hadi 25. Biblia inatuambia neno la Mungu lina uzima. Kwa hiyo tunapoendelea kusoma neno la Mungu kila wakati, tunapotamani kusoma neno la Mungu kila wakati, tunapata uzima. Maana maandiko haya yanatusaidia sisi wanadamu kuto kurudi nyuma wala kukata tamaa. Na neno la Mungu lina kazi nyingi katika maisha ya mwanadamu. Wengine wamepokea uponyaji, wengine wamepata kazi kwa kupitia neno la Mungu. Ukilitii neno la Mungu, ukilisoma kwa bidii, hakika unakwenda kufanikiwa na unakwenda kupata kile ambacho unakihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa watu wengi wamebadilishwa maisha yao. Walikuwa wenye maisha ya hatari, ya kutisha, maisha yasiyopendeza kabisa mbele za Mungu. Lakini walipokutana na neno la Mungu, hakika tunaona limewabadilisha na limewafanya wakawa katika msingi ulio bora na ulio vizuri. Neno la Mungu likikaa kwa wingi ndani yetu, tunaweza kuwa huru na tukawekwa huru mbali na dhambi. Yohana 8:31 hadi ile 36. Neno la Mungu likikaa kwa wingi ndani yetu, hakika tunakwenda kuwa huru. Tunatengwa mbali na dhambi. Maana wakati mwingine dhambi imetufanya kuwa watumwa wa dhambi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asante.